Doko kidogo akameja kuona Otis. Cheki sasa Otis. Mani dina bomu. Huyu ni ya kuinamia. Upwa wake cheki. Ae mwadhani. Joyogu odede na mwere. We tulia. Tulia hapa ni komishoni. Imagine ni upwa na mwabia. No ikare muoyo. Alizirai. Sasa kuzirai kwake. Akameja kumuachia Otis kibarua. Cheki. Otis amekuja mpaka na makaba zingine za kirin. Sasa hapa ni mishoni moja noma. Venya atakapoja kumfanya huyu mtoi. Yeke ni yeko inamia. Naona kwa jage ikirite dimeaga. Bas. Ino niyo diraba kunyita sa speda. Agaria. Ini jikire huku ha. Dami nyiti ya wega nigegu tabura. Kube. Naka huku vizuri Otis. Arafu. Kube upadu wa ije pare. Akona kirin. Kirin ni kaba cheki padi na penye imeenda. Mpaka kwa neyi.